Kesho sipo na Mungu awabariki kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunapoteza familia, zizo tunapoteza watu kwa sababu kweli ni jambo gumu kusema kwamba upoteze mzazi, upoteze mtoto, hiyo yote ni matatizo, lakini ni kuwaombea tu kwa sababu maandiko yanasema waziwazi ya kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa. Sisi ambao tutafanya tu ni kubariki jina la Bwana. Kwa sababu kila mtu anakuwa na gari yake. Ya maana kuwa tu tayari wewe ambao unasikia. Bwana tusaidie. Amen. Mama anajua program yao siku ya leo. Kwanza mama anajua. Wana mahali ambapo wataenda kwa upendo. Amina kwa mchango wao kila mama alishakutia mchango wake. Thank you.
Mungu anawatafuta watu. Na Mungu anawaita watu
njia mbalimbali. Tunakuta siku moja Adamu alipokuwa shambani Edeni, alipomkosea Mungu, alitoka mahala ambapo alikuwa akikutana na Mungu. Sababu amekwishafanya kosa. Mungu akaja anafunga upepo, anamtafuta Adamu. Alipokaribia mahala ambapo Adamu alikuwa akikaa, akaanza kuita Adamu, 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 uko wapi? Adamu akasema, niko hapa, ninajificha, nilifanya dhambi. Bwana aturumie. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye alitafutwa na Mungu. Na mtu mwingine ambaye tunapewa tuzungumzie juu yake aliyetafutwa na Mungu ni Isaya. Isaya naye Mungu alipenda mtumikishe, lakini Isaya alikuwa tayari anaanza kufanya kazi ya kuandika kitabu hicho cha Isaya. Lakini sura ya kwanza hadi sura ya tano ilikuwa imekwisha andikwa naye Isaya mwenyewe. Lakini kwa sura ya sita Mungu akasema, ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Isaya hakujitokeza haraka, sababu Isaya alijihisi kwamba yeye ni mwenye dhambi. Isaya akajihisi yeye ni mwenye dhambi. Alipojihisi ni mwenye dhambi, serafi mmoja akaja na kala moto toka madhabahuni, akampitisha kwenye midomo yake, alama ya kutakaswa. Na Mungu aliporudia kusema ni mtume nani na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu, moja kwa moja Isaya akasema, mimi hapa Bwana, nitume. Sifa kwa Bwana. Amen. Kadhalika Mungu anatafuta watu na kuita watu kwa njia mbalimbali. Kuna watu wanaoitwa na Mungu kwa kusikia neno la Mungu linapohubiriwa. Wengine ushikwa na neno na humkubali Mungu. Wengine wanamkubali Mungu kwa njia ya ushuhuda mzuri unaotolewa makanisani. Wengine wanamkubali wito wa Mungu kupitia kuponywa katika maajali. Wengine katika magonjwa wako vitandani na Mungu akimtendea, watu hawa wanasema sitaachana na njia hiyo. Ndivyo Mungu anavyoita watu. Na wengine kupitia nyimbo zinazonogea, zinapoimbwa nywele kichwani zinaanza kutikisika, kutikisika, na watu wengine huitwa kwa njia hizo. Hizo ndizo njia mbalimbali ambao Mungu anaita watu wapate kumtumikia. Tusome neno letu katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 12, tusome mstari mmoja tu au mstari wa kwanza na wa pili. Neno linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sifa kwa Bwana. Amen. Hapo tunamkuta mtu anayeitwa Abrahamu, aliitwa na Mungu ili amtumikie. Na bila kwenda mbali, tunaona mazingira ya kitabu hicho. Tumesoma kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha mianzo. Ndani yake mna mwanzo wa kila kitu isipokuwa Mungu. Sababu Mungu hana mwanzo wala Mungu hana mwisho. Na tunakuta katika kitabu hicho, tunakuta mwanzo wa ulimwengu, mwanzo wa uumbaji, mwanzo wa mwanadamu, mwanzo wa anguko la mwanadamu,
na mwanzo wa taifa la Israeli. Sifa kwa Bwana. Amen. Hicho ni kitabu cha mianzo. Tunakuta mwanzo wa kila kitu humo katika kitabu cha mwanzo. Pasipo kitabu cha mwanzo, tusingejua jinsi dunia ilivyoumbwa na vitu vyote vilivyomo. Lakini sababu tuna kitabu cha mwanzo kinatufunulia wazi jinsi dunia ilivyoumbwa, vitu vinavyoonekana kwa macho na visivyoonekana, vitu vikubwa na vitu vidogo, vyote tunavipata katika kitabu hicho cha mwanzo. Na katika somo letu napenda tuzungumzie mambo matatu. Jambo la kwanza, kuitwa kwa Abrahamu toka uwa wa Kaldayo. Hilo neno letu la kwanza tutazungumzia. Neno letu la pili, shabaha ya kumuita. Na neno la tatu, kuchanganya mwito. Bwana asifiwe. Amen. Tunaanza na sehemu yetu ya kwanza. Katika sehemu yetu ya kwanza, kuitwa kwa Abrahamu atoke uwa wa Kaldayo. Uwa wa Kaldayo ndio nchi ambayo tunaita siku ya leo Iraq. Ni huko ambako Abraham alikuwa akiishi. Lakini Mungu alimwambia Abrahamu, Abrahamu, toka katika nchi hiyo. Uende mahali nitakapokuonyesha. Nami nitalikuza jina lako. Na dunia yote itabarikiwa kupitia wewe. Sifa kwa Bwana. Amen. Abrahamu alikubali kwa kauli moja. Mungu amemwambia atoke katika nchi yake. Mungu anamwambia aache kuambatana na jamaa lake. Aache kuambatana na ukoo wake. Jamani, huu mwito ulikuwa mwito wa ajabu. Mwito wa kutenga mtu na familia yake ulikuwa mwito mkubwa sana. Na ndio huo ambao ameupokea yeye. Waswahili husema kwamba itika wito katane. Katane. Au tunaweza tukasema kwamba itika wito kataa uitiwalo. Ukatae lile unaloitiwa. Lakini Abrahamu amekubali yote mawili. Alikubali wito na akakubali aitiwalo. Shabaha ya kuitwa kwake. Akakubali. Alikuwa na mtihani mkubwa sana. Alikuwa akiishi na babaye Tera. Alikuwa akiishi na Loti na watoto wa Loti. Watu wengi walikuwa wanamzunguka. Lakini Mungu anamwambia achana na jamaa lako. Achana na ukoo wako. Achana na taifa lako. Aliposikia mwito huo, akakubali kwa kauli moja kutoka na kwenda. Lakini tutazungumzia mengi kuhusu wito wake hapo nyuma. Ingawa ameitwa na kukubali kwenda, lakini huko nyuma tumesema kuchanganya mwito. Tutalizungumzia kwa wakati wake. Neno letu la pili, shabaha ya kumuita. Mtu anapomuita mtu ana shabaha ya kumuita, sio jamaa? Ndio. Kadhalika Mungu alipomuita Abrahamu alikuwa na shabaha. Shabaha ya kwanza ya Mungu kumuita Abrahamu ilikuwa ili ambariki na dunia yote ibarikiwe kupitia yeye. Sifa kwa Bwana. Amen. Alimuita ili ambariki na dunia yote ibarikiwe kupitia yeye. Na neno hili ni neno kubwa sana, hizo baraka ni neno kubwa sana linalotuonyesha ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo na injili yake. Ni kama habari tunayoyapata katika kitabu hicho hicho cha mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Utaponda kichwa chake naye atakuuma kisigino. Ni uzao wa mwanadamu. Yesu Kristo ataponda kisigino cha
cha shetani, sifa kwa Bwana. Mambo hayo mawili yanafuatana, yako pamoja. Na kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa shabaha ya Mungu kwa kumuita Adamu ili ambariki. Kupitia yeye Masihi aje na Masihi apate kutoa injili ya kubariki watu waone uso wa Bwana. Sema amen. Amen. Shabaha ya pili, amdhamini maandiko matakatifu. Hii ilikuwa shabaha ya Mungu ya kumuita Adamu, ya kumuita Abrahamu ili amdhamini maandiko matakatifu. Mungu asingemdhamini Abrahamu maandiko matakatifu wakati Adamu alipokuwa akiishi katika nchi ya Uwa Kaldayo. Sababu gani Mungu amechukia nchi ya Uwa Kaldayo? Nchi yote ilikuwa nchi yenye kuabudu mizimu. Na babaye Tera pia alikuwa mtu wa mizimu. Na wakati Mungu alitaka kutumika naye, Mungu hakutaka kutumia wenye kuwa na uchafu. Kwa hiyo Mungu amemwambia atoke katika nchi yake ya kuabudu mizimu. Atoke katika ukoo wake, ukoo wa mizimu. Aache hata kukaa pamoja na babaye. Sababu babaye naye Tera alikuwa mtu wa mizimu. Mungu alipenda amdhamini maandiko matakatifu. Na kwa kweli hayo maandiko matakatifu ambayo tumeyapata, Biblia neno la Mungu, tumeipata kupitia Abrahamu, ukoo wa Abrahamu, huko ndio tumepata maandiko matakatifu. Na Mungu alikuwa akimwandaa. Alikuwa akimwandaa sababu alikuwa na shughuli naye, kutenda kazi pamoja naye. Ndio maana alianza kumwandaa kabla ili awe mtu mnyofu, mtu mwenye kupendeza watu na kwenye kupendeza Mungu. Hizo ndio shabaha za Mungu kumtoa katika nchi ya Kanaani. Na shabaha ya tatu, ili Masihi azaliwe katika kiuno chake. Sema amen. Amen. Yesu Kristo amezaliwa katika kiuno cha Abrahamu. Na ndio maana Mungu alianza kumwandaa mbeleni, anamwandaa ili Masihi apate kuzaliwa. Masihi ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Kuchanganya wito, neno letu la tatu. Kuchanganya wito au mwito. Sote tunajua kuchanganya, sio jamani? Kuchanganya mwito. Mungu alikuwa na shabaha ya kuita Abrahamu ili Abrahamu amtumikie kikamilifu, na Mungu ambariki na aone maajabu ya Mungu atakayomtendea. Lakini Abrahamu wakati alipoitwa na Mungu atoke na aende, tunasema alikubali kwa kauli moja. Lakini pamoja na hayo amechanganya wito. Sababu alikuwa na mtihani mkubwa sana ambao wewe na mimi hatuwezi kabisa kufaulu katika mtihani huo. Alikuwa anaishi na babake. Unaishi na babako mzee. Unaambiwa bwana, achana na baba yako. Uende mahali nitakapokuonyesha. Mahali usipopajua. Kwa kweli ulikuwa mtihani mkubwa. Lakini Abrahamu alichokifanya, alikamata babaye Tera akaweka kwenye msafara. Akakamata Loti mtoto wa nduguye akaweka kwenye msafara. Wakaenda wote pamoja. Wakaenda wote pamoja. Muda wote ambao aliishi na watu hawa, hakuona mkono wa Bwana. Hakubarikiwa. Sababu gani? Sababu alichanganya mambo. Kuna bora moja isemayo changanya changanya. Mungu apende nini? Mungu apende changanya. Kwa muda wote hakubarikiwa. Sababu alikuwa na Tera, na Tera alikuwa mtu wa mizimu. Alikuwa na Loti mtoto wa nduguye. Mpaka pale alipomzika baba yake. Wakaendelea na safari. Abrahamu
na Loti mtoto nduguye wakatengana. Mmoja kaenda kushoto na mwingine akaenda kulia. Hapo sasa ndipo Mungu akambariki, sababu alifikia sasa muda ule ambao Mungu alikuwa na uhitaji wa kumbariki, sababu amekwisha achana na vitu ambavyo vilikuwa vinamzunguka. Kadhalika kuna vitu vingi ambavyo vinatuzunguka zunguka katika maisha yetu. Vizuizi ni vingi sana ambavyo vinatuzuia tusione mkono wa Bwana, sababu tunachanganya mambo. Mguu mmoja uko kanisani, mguu mwingine uko kwenye mambo ya nje ya dunia. Mungu hawezi kukubariki mpaka uache dunia na mambo yake na uelekee mambo ya Mungu, ndipo utaona mkono wa Bwana. Sema amen. Amen. Abrahamu hakubarikiwa mapema sababu alichanganya mambo. Alimweka babaye Tera kwenye msafara, akaweka Loti kwenye msafara, na muda wote Mungu hakumbariki. Mpaka pale walipoachana ndipo Mungu akambariki. Katika kuchanganya mwito, watu wengine wameitika sauti zisizo za Mungu. Watu wengine wameitika sauti za mashetani, sababu maagenti wa shetani wamo makanisani bila watu kujua. Maagenti wa shetani wengine wamekubali wito vibaya. Labda ingekuwa vizuri kila mmoja wetu achunguze kwa makini mwito alioitwa ni mwito gani alioitwa, sababu palipo roho wa Mungu na roho wa shetani naye yupo. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia, je, mwito ambao nimeukubali ni mwito wa Mungu au ni mwito wa shetani? Sababu Roho Mtakatifu akikawia kujitokeza, kuna roho nyingine inakuja inaingia, roho ya shetani nayo inaingia. Roho ya shetani nayo ikizubaa kidogo, roho ya kimtu nayo inaingia. Hizo ndizo roho tatu zenye kuwa makanisani. Kanisani muna roho ngapi? Tatu. Kanisani muna roho tatu. Kanisani muna roho ya Mungu. Roho ya Mungu ilitenda kazi tangu dunia kuumbwa na mpaka leo inatenda. Ikiwa wewe hauisikii, na kuambia kwamba hiyo roho imo kanisani na inatenda kazi. Na ikiwa dunia na vyote vilivyoumbwa vimo, vimeumbwa na roho wa Mungu. Roho ya pili ni roho ya shetani. Roho ya shetani nayo imo kanisani, nayo inatenda kazi. Acha niwape mfano kidogo. Wakati injili ilipoingia katika nchi ya Samaria, kuna mtu mmoja anayeitwa kwa jina la Simoni mchawi. Huyo Simoni alipoona jinsi watu wanawekewa mikono juu na wanapokea Roho Mtakatifu, na yeye alipenda apate karama hiyo kwa kutoa pesa, akamwambia Petro, chukua pesa hizo ili uniachie karama hiyo, na yeyote nitakayewekea mikono apokee Roho Mtakatifu. Petro akamwambia, haiwezekani, potelea mbali na pesa zako. Karama hiyo haiwezi kupewa mtu kwa ajili ya kutoa hela. Hauna fungu au sehemu katika mambo hayo, potelea mbali. Na watu wote wakashangaa. Na huyo mtu alikuwa mtu ambaye alikuwa anasifiwa sana katika kijiji chake, sababu yeye alikuwa mtu wa kufanya maramuli. Yeye alikuwa kama vile mganga wa kienyeji, na watu walimwogopa sana katika kijiji chake. Lakini wakati alipoona maajabu yaliyotendeka kupitia mikono ya watu wa Mungu, kuwekea watu mikono na kupokea Roho Mtakatifu, yeye naye alipenda apate sehemu katika
katika mambo hayo. Lakini Petro akamwambia potelea mbali na pesa zako, haona fungo wala sehemu katika mambo hayo. Bwana atuhumie. Amen. Na ndivyo roho wa shetani anavyotumika. Na kuna roho nyingine inaitwa roho ya kimtu. Roho ya kimtu nayo imo kanisani, nayo inafanya kazi. Tuchukulie mfano. Inawezekana unamjua mtu fulani alifanya dhambi fulani huko, labda ameiba au amefumaniwa. Hiyo habari ukaisikia wewe Mkristo mwenzake, pahali pa kwenda kumwambia Bwana Mungu akuhurumie umefanya hiki na hiki, wewe Mkristo mwenzake unamsubiri, unamsubiri mpaka kanisani, muwe kanisani au katika chumba cha maombi. Wakati mnapoomba, mtu anachemka na chemka na chemka na chemka, watu wote usema kwamba kweli fulani anachemka na roho wa Bwana. Anaanza kusema asende asende asende, uliiba asende asende, umefumaniwa, Mungu amenionyesha umefumaniwa. Kumbe ni mambo ambayo uliyasikia huko mitaani, ukasikia mambo hayo, ukasubiri mpaka uwe kanisani au ndani ya chumba cha maombi, ndipo useme Mungu anakuambia, na Mungu hajakuambia lolote. Ole sana kwa watu wanaofanya mambo hayo. Na wengine wanaosikia mambo anasema kweli kweli, Mungu amesema kabisa, Mungu ameona kabisa, asende ni mwizi, asende amefumaniwa. Watu wote watasikia mambo yenye kutokea. Wakati mtu anasema, anasema na roho wa Bwana, nani atapinga? Utakuwa kupinga? Hapana. Na roho ndio anasema kabisa, utapinga wewe? Utasema Mungu, Mungu amemweka fulani wazi. Kumbe ni maneno ambayo yamesikika huko nje, ukayaletea mpaka kanisani. Mambo hayo hayajengi, na mambo hayo hayawezi kuponya kanisa. Ni vizuri mwenzako akifanya hivyo, mtembelee, umwambie Bwana, nimesikia mtaani neno mambo yako, umefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, achana na mambo hayo. Hizo ndizo roho tatu zinazotumika kanisani. Ndio maana katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza inasema, jamani, chunguzeni kila roho, sababu kila roho haitokani na Mungu. Chunguzeni kila roho, sababu kila roho haitokani na Mungu. Kuko roho zingine za mashetani ambazo zinajipenyeza na zinatupeleka pabaya. Kwa hiyo tujichunguze kwa hiyo. Mungu amemuita Abrahamu ili Abrahamu amtumikie, na Mungu amzawadie mambo mengi sana ambayo Mungu amemwekea. Mungu wa dunia hii na ana mambo yake anayoyatenda hapa duniani. Tuchunguze mambo hayo. Si mapenzi ya Mungu wala kusudi la Mungu wala mpango wa Mungu tuishi maisha ya mafadhaiko. Hayo maisha ya mafadhaiko tunayapata sababu tunashindwa kutekeleza mpango wa Mungu jinsi ulivyo. Tunachanganya mambo. Mkono wa Mungu uko popote. Na kinachofanya sisi tusipokee baraka za Mungu ni kwa sababu tunachanganya mambo. Ingekuwa heri kila mmoja wetu ajichunguze jinsi alivyo, jinsi anavyotumika, ili Mungu apate kumbariki, sababu hiyo ndio shabaha ya Mungu kutuita ili atubariki na tuendelee kutenda mambo yake, na siku moja tuwe katika ufalme wake. Sema amen. Amena. Kama vile Abrahamu alivyoitwa, uko wapi? Kadhalika wewe nawe, neno la Mungu linakuuliza leo, uko wapi? Uko wapi? Inawezekana mambo madogo madogo yanakuzuia. Inawezekana hakuna uhusiano kati yako na Mungu ambaye anakuita ili akutumikishe na upokee baraka zake. Lakini ungejichunguza uone ikiwa ni kitu kipi ambacho kinakufanya usione uso wa Mungu ipasavyo.
Mungu anapenda sisi sote tumwelekee. Mungu anapenda sisi sote tumtafute kwa bidii ili tuone uso wake na tupokee kile ambacho anatuwekea. Ndugu, fanya kama Isaya. Fanya kama Isaya. Isaya alikuwa akifanya kazi ya Bwana akidhani yupo salama, kumbe ndani yake alikuwa na mapoozo ndani yake. Lakini aliposikia sauti, ni mtume nani? Nani naye atakayekwenda? Isaya aliona yeye ni mtu mbaya, ni mtu mwenye dhambi. Itakuwaje ni kumtumikia Mungu rasmi na yeye anajichanganya na mambo yake? Alipowaza mambo hayo, mmoja wa maserafi, serafi ni aina nyingine ya malaika, wale walinzi wa kiti cha enzi cha Mungu, akatoka mahala pale alipokuwa, akatoka na kala moto kutoka madhabahuni, akaenda kumpitisha kwenye midomo yake alama ya kutakaswa. Sifa kwa Bwana. Amen. Na alipopitishwa kaa hilo, Isaya alifanya toba ya aina mbili. Toba ya kwanza, Isaya alisema, ole wangu mimi, sababu mimi ni mtu mbaya mwenye midomo michafu, si sahihi. Na toba ya pili, alifanya toba ya taifa lake, akasema, ninakaa pamoja na watu wenye dhambi, watu wa taifa langu nao si wazuri. Akafanya toba za aina mbili, toba yake binafsi na toba ya taifa lake. Kadhalika sisi nasi, wakati tunaposikia neno hili, ni vizuri kila mmoja ajichunguze, aone ni lipi ambalo linamkosea Mungu wangu, ili afanye toba yake binafsi. Na kadhalika unaweza ukafanya hata toba ya nchi yako. Ni mambo mengi yanayopitika ulimwenguni, na tunajiingiza katika mambo mengi. Kwa kweli ni vizuri kila mmoja wetu kutafuta toba ya kweli kama alivyofanya Isaya, pamoja na toba ya taifa letu, sababu taifa letu nalo haliende sawa sawa. Kuna mambo mengi, na katika wakati huu ambao tuko wakati wa vita, ni mambo mengi yamesemekana, mambo mengi yanatutoa katika hatua zetu na kutupeleka katika hatua zingine zisizo nzuri, sababu ya hali ya nchi kuharibika. Watu wengine husema kwamba huyu Mungu au anatusamea samea tu, maisha ya ukimbizini hatuyawezi, Mungu au anatusamea tu. Je, kuna mbingu ya wakimbizi na mbingu ya watu wasio wakimbizi? Hapana. Kuna mbingu ya Waafrika na kuna mbingu ya wazungu? Hapana. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja ajichunguze jinsi anavyoenea. Na hilo ndilo neno la Bwana, na Bwana atubariki. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumesikia neno la Mungu. Amen. Na limekuwa fupi tena ambalo tumekwenda kubarikiwa vya kutosha. Na tamani kila sikio limesikia. Na kila nafsi ya kila mmoja, Roho Mtakatifu ananena ndani yako kukuonyesha wito wako na kukuonyesha ikiwa kama umejua shabaha ya Mungu kukuita. Ninaamini Roho Mtakatifu pia anazungumza na wewe kukuonyesha namna gani unavyochanganya wito wako. Kwa hiyo zingatia wito wako, zingatia shabaha ile ambayo Mungu amekuitia katika kazi yake, katika shamba lake. Na epuka sana kuchanganya wito
wa Mungu ndani yako. Kama mimi nimeitwa kumwimbia Mungu, nimwimbie Mungu. Nisichanganye uimbaji na kutaka kuwa nabii wa kanisa. Kama umeitwa kuwa nabii, usichanganye unabii na kutaka kuwa mchungaji wa kanisa. Kama umeitwa kuwa mchungaji wa kanisa, usichanganye na kutaka kuwa kingine kitu kama unavyoweza kuchanganya. Kwa hiyo kila mtu azingatie wito wake na shabaha ya kuitwa kwako, na usichanganye wito wako. Hilo ndilo neno letu, Mungu atubariki. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji, kwa neno hili. Tutaomba kumuinua mtumishi wa Mungu wa Pumba aje aombe Mungu kwa ajili ya hili neno, ili kwamba Mungu atuwezeshe kuzingatia wito ambao ametuitia kwa kazi yake, ili tusichanganye changanye. Karibu mtu wa Mungu kwa neno hili. Na kabambi sana kwetu hao umetukuta kwa mtu wa kipekee, kila mmoja akatukia kwenda kukutana. Asante papa kwa neema hiyo. Asante Mungu kwa makubwa ulikuyatenda. Asante Bwana ukatufanya sisi kuachana dunia na kusimama mbele zako kama watumishi wako. Kila mmoja wetu akaitwa kwa mwito wake wa aina yake. Baba ungetufanya sisi kujua na kujitambua. Ungetufanya sisi kuzingatia yale uliotuitia Bwana. Naamini Mungu utatenda hivyo, maana mtumishi wako hutamleta kwa bahati mbaya. Umemleta kama ulivyokwenda kuongea naye, kunong'oneza naye, ili akaweze kulitoa neno lako katikati ya watu wako. Hao watu wako wamekwenda kusikiliza neno lako. Ingekuwa vyema Mungu yeye amekwenda kupanda tu, basi wewe shusha mvua ili neno lipate kuzaa matunda ndani yetu, tukaweze kusimama kama ulivyokwenda kutuita, ukatoa machanganyo ndani yetu. Tusikwende na baba mkwe, tusikwende na baba, tusikwende na shemeji. Tukaenda kama ulivyokwenda kutuita Mungu, ili tukaone mkono wako wa baraka, tukaone mkono wako wa ushindi, tukaweze kutimiza agano uliweka ndani yetu, tukiweze kusipokea mema ulikwenda kutupokea. Maana maandiko yanasema kwamba tukiendelea sawasawa na mapenzi yako, mia kwa mia ni yafa Mungu, mbinguni ni uzima wa milele. Basi Bwana tusaidie. Basi Mungu tusaidie, usingetuache, usingekubali shetani kurubuni mito yetu, usingekubali shetani kubadili maneno ndani yetu, usingekubali shetani kufanya kama vile yeye ni Mungu, ili tuweze kutambua na kuchanganua wito ambao ni kwenda kutuita Mungu. Tusichanganye wito ambao shetani na kwenda kujiingiza. Shetani mara kwenda kuleta mengine, kuleta ili tupate kupotea njia. Bwana usikubali hiyo. Natamani Mungu sikiliza kilio chetu na maombi yetu. Bariki mtumishi wako ambaye alikwenda kutoa neno. Mara nyingine Mungu akatoa neno nzima nzuri kama na hii Bwana, ili kwa watu wako kwenye usawa wa neno lako, ili kwa watu wako kwenye hatua na tabaka nzuri nzima ambao unapendeza na watu wako. Asante mama tatenda hivyo. Baba kuomba ni kwetu tena na kutimiza ni kwako. Bariki kila mmoja anayekwenda kusikiliza na kila mmoja anayejua mtu wako apende kusimama kwenye mtu wake. Nashukuru na kusema asante kwako. Asante sana. Matangazo yetu ya mwisho inasema kwamba
tunatangazo mbili na ya tatu itatoka kwa mtumishi Papa Selemani. Wamama wanaomba wimbo. Ndio ilikuwa wimbo ile wimbo eh. Hakuna vya kubaki, wamama waombi kubaki. Okay, kumbe hakuna habari za wamama kubaki. Tumeingia watu 84, 84 na tumetoa sadaka zetu kama ifuatavyo. Sadaka kawaida ni 239 na sehemu ya kumi ni 390 na shukrani ni 10 na jumla ni 639. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesimama tu kuili kwamba niombe kama kuna mtu ambaye alibahatika kwenda na kitabu cha wokovu cha rangi hii cha kwangu. Wakati watu wanataka kuimbisha hana kitabu, alafu sengine nampatia kitabu bila kujua kama nimempa, na kwa bahati mbaya akasaulika kaenda nacho. Kama naweza kukiona basi ni cha kwangu. Ninaamini nawezekana sikuweza kukiandika jina, naamini hivyo. Na kama kina jina basi itakuwa ni bahati nzuri ili akaelewe mapema. Ukipata tu basi ukanipe ni kitabu changu. Asante sana. Asante. Na la mwisho pia ambalo nimekumbuka ni kwamba wazazi ambao watoto wao wanaimba kwaya, tunaomba kupata. Kuna watoto wanatamani kubatizwa, wanaimba kwaya, wanajisikia kubatizwa, lakini tumewaambia waongee na wazazi ili tupate majina yao yafike kwa kanisa, ili kanisa hiyo ni jinsi gani ya kufanya utaratibu wa vijana wetu kubatizwe. Kwa hiyo wazazi ambao watoto wao wanaimba kwaya, tujaribu kutengeneza hilo swala ili tuone kama kanisa itawapokea au vijana ambao wanataka kubatizwa ili wabatizwe. Kwa hiyo wazazi, zungumzeni na watoto nyumbani. Wale ambao wanataka kubatizwa waongee na wazazi nyumbani ili majina yenu yafike rasmi kanisa, na kanisa itapanga mpango kwa ajili yenu. Tusimame. Tunamkaribisha mama yetu tena kwa nafasi hii, mama mchungaji Alanga, kuja kutuombea na baraka za mwisho zitatoka kwa mchungaji Alanga. Tumalizie ibada yetu hapo. Karibu. Tulimukanyeni wakoche mwana wa mwamu ikulu. Makole manga Yesu eno yangene tuwele shiwa wana mango machuva. Kwa njivo na okoche wana mbeko yetu romba kwa atuwa tele chungo wenu yangene eno avulamu. Na eye shito che o mwikulu. Ela la Yesu ose wasa wenu ikamu mwatele chane langa msengi ao lelo mwana mbe wetu. Na we chubani mwana mbongo e enu. E takalu e tamachima ngele mkine tu mitema tukalu we mwana mbe wetu. Anga tu shire ngele chibele mwana mbe tukalu ive ngele mchunge. Iyo la ulo we ave che o mwikulu. Asandi Yesu mbaka niki ni uwa mchunge ne tu tata. To sombo lo wa. Tumono wale mbe Yesu aya mchunge netu. Na chome pelo chia mchunge netu. Na enu enu mwono mbe tole shumunu suku. Ta eshika anwa mchango. Tuwe na yu atoma wako tuli mungu. Mwakole mangalo mbako tuwe terapimu. Kwa tuwacha mbiyose. Lumbako lecha Yesu kiri kitoto mwongi watoma. Kwa tuli mwono kusinga ule msoshi. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uende pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Amen. Asante tena mwanangu.